Nimefanya kazi Kisumu kwa miaka 20. Na kutoka hiyo miaka yote nilifanya kazi hapa Kisumu. Nimefika siku yangu ya mwisho wakati ya tarehe 20, wakati ya ruling ya Supreme Court kuishi mahali kwa naishi. Ilifika tarehe 21, ilikuwa siku yangu ya mwisho kuacha hiyo nyumba. Baada ya watu walikuja kachomea mimi nyumba, kadestroy kila kitu kwa boma, kile kachoma magari zangu, kila kitu. Nimebaki tu vile nile nguo nilitoka nayo asubuhi, niliishia tu hivyo, nilitoka nayo hivyo mpaka saa hii. Nilipita ndakuta tu nguo ya kubadilisha. Kwa hiyo miaka zote nimeishi hapa kama mandugu, kwa sababu ningependa kuona hii serikali angalie mambo kama hizi, kwa sababu ikifika wakati ya siasa tu ndio nafanya watu wanatengana, tunaenda kwenu, naeleza waenda kwenu, sio mzuri, na wewe ni mtu Mkenya. Mbaya, ingekuwa mzuri kufanyikana vitu kama hiyo, kwa sababu kila mtu iko na uhuru ya kuishi kila mahali. Nimefakisha miaka ine kuritaya kwa kazi. Sasa kuanza tena process kutoka chini, start paka hii miaka niko naye, itakuwa ni ngumu. Sasa ni kama siasa ndio nafanya, wewe unabaki siri. Na usijui kwa nini, nimekosea nini, nimekosa nini kama mtu individual. Mimi I'm not a politician, me I'm a somebody working in the government for almost 37 years.